Kwa hiyo tulisema kwamba majina ya bwana mtume alayhi salatu wasalam ambayo wameafikiana wanasira au wana tarikh ni majina 22. Kufikia katika majina 22 kusonga hapo mbele, wana tarikh wanasema min huna kadhaba an-nasabun, mpaka kufikia hapo na kwenda mpaka kwa Saidina Adam alayhi salam, wenye nasaba wamekuwa na ittirab, wamekuwa na hali na isnad tofauti au na riwaya tofauti. Kwa hiyo ndio wakasema kwamba mpaka hapo wana nasaba wamesema urongo. Lakini majina 22 mpaka kufikia kwa Saidina Adnan, hapo imefikianwa, manake ndio nasaba ya bwana mtume alayhi salatu wasalam bil ittifaq. Kwa hiyo majina 22 haya ni kuanzia Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhar ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Hayo ndio majina 22 ambayo yapo katika nasaba ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila Muislamu ajue, kuanzia yeye mwenyewe mzazi na mpaka watoto nyumbani, awe akiwapa kama kuwapa chai kila siku, wahimize watoto kwamba una mtume Muhammad ambaye kwamba ndio kiongozi wetu, ambaye kwamba ndiye kipenzi chetu, ni lazima mumjue na majina yake ni haya hapa. Mtoto kimhifadhisha majina 5 kila siku au majina 3 kila siku, basi ni wiki moja atakuwa shamaliza nasaba ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuhifadhi. Lakini la kusikitisha na maal asaf ni kwamba sisi wenyewe kama wazazi hatujui hata kama kwamba kuna nasaba ya bwana mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hayo ni ya muhimu, lazima yajulikaniwe, tuwe tunawapa watoto wetu nasaba na yale yanayofungamana na bwana mtume alayhi salatu wasalam, kama namna siku hizi watoto wanavyokunywa nyimbo, wanasema kizazi kipya. Kwa hiyo haya yote tujaribu kuyaweka kando katika majumba yetu, na tuweke haya ambao kwamba yatatunufaisha na tulioletewa na dini yetu kupitia kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hiyo ndio nasaba ya bwana mtume alayhi salatu wasalam. Ummuhu Aminatu bint Wahb ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Hakim ibn Murra ila akhir an-nasab al-mutaqaddim. Mamake bwana mtume alayhi salatu wasalam, baada ya kumjua yeye mwenyewe nasaba yake, ni lazima ujue aliyemzaa bwana mtume alayhi salatu wasalam ni nani, ili upate kufahamu kwamba mamake jina lake anaitwa Amina bint Wahb ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Hakim ibn Murra ila akhir an-nasab. Kwa hiyo hapo anatutajia kuhusu mamake bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na wenye nasaba na wenye sira wanasema bwana mtume alayhi salatu wasalam na mamake wanashikana katika nasaba ya jina la 5, yani babu wa 5. Mtume alayhi salatu wasalam na mamake wanashikana, ama waweza sema babake mtume na mamake mtume wanashikana katika babu wa 5. Yule ni Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim. Na Amina ambaye ni mamake mtume alayhi salatu wasalam ni Amina bint Wahb ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Hakim. Kwa hiyo baada ya majina 5 ndio nasaba inakuja pamoja, manake nasaba ya babake mtume alayhi salatu wasalam na nasaba ya mamake mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo ukiulizwa kuhusu mamake mtume alayhi salatu wasalam, sema ni Amina bint Wahb ibn Zuhra ibn Abd Manaf ibn Hakim ibn Murra, alafu unganisha nasaba ya bwana mtume alayhi salatu wasalam mpaka mwisho, itakuwa nasaba ni hiyo moja.